bandu bembumula mlembe mlembe te mlembe mia mlembe swa mlivalamu. Asante sana. Mimi naitwa Caleb Amisi Luyai, kijana pao MP Saboti constituents. Wangapi wanajua Tuanzoya hapa? Nimewaletea salamu za watu wa Tuanzoya, mmepokea? Huyo nilimwambia afinye Weta na mimi nifinye Mudavadi. Very soon wanaenda nyumbani. Haya, watu wa Bumula, mimi nimekuja hapa kwanza, mheshimiwa Wamboka, nimeona umefanya mradi safi sana. Kabla mvui janyesha naweza sahau, nataka nikuongezee hii mradi yako ya wamama. Umejua mimi I was born and my father died before I was born. 2 months kabla sijazaliwa baba alitoweka, mama akatoweka nikiwa miezi 9. Mimi sijaona baba, sijaona mama. Ule mtu amenilea ni shosho. Nikiona shosho amekaa hapa, I exactly know what I went through. Na najua yale mambo wanapitia. Sasa mimi Wamboka, niruhusu niwaongezee ng'ombe 2 saa hii. Mimi nimewaambia, nimeambia ng'ombe hapa ni 35, sasa ng'ombe 2 70,000 ndio hiyo Wamboka. Na hawa vijana haso la lidanganya, wacha ni wape 30,000. Haya vijana wewe. Haya ngoja kwanza, wacha tumalize mkutano. Haya mheshimiwa atawapea. Haya bwana asifiwe. Wachana na yeye. Wacha. Wachana na yeye. Wewe wachana na yeye. Wewe ndugu. Lete huyo mtu bwana, lete hapa. Kuja. Mlete huko. Lete huyo. Mlete. Haya enda nyumbani, ni njaa tu kidogo, enda. Haya. Haya basi, asante. Haya Bumula hai. Wamama hai. Vijana timim. Vijana ria. Wazee mko hapa pia. Niko na mambo mazuri nataka kuongea leo, tunyamaze. Jambo la kwanza, nataka kuwashukuru watu wa Bumula kuniletea huyu jamaa ndume hatari sana. Simba. Nataka niwashukuru. Ile awamu ya iliyopita nilikuwa mbunge peke yangu wa Azimio, mbunge wa baba. Mimi nimechaguliwa kwa chama cha ODM, the only ODM MP in Trans Nzoia. Ulikuwa unatoka kule Naivasha, the next member of parliament unapatana na yeye wa Azimio alikuwa anatoka kule wapi? Busia. Nilikuwa peke yangu. Nilikuwa nafunga pale Trans Nzoia kama wakati wa maandamano na chapa peke yangu. Lakini mmeniongezea huyu Jack Wamboka, nikifunga Kitale yeye anafunga Bungoma. Si ndio hiyo? Jack Wamboka is an enthusiastic, very fearless, very brave, very bold leader. Huyu ni shujaa ambao watu wa Bumula mumetuletea kwa bunge. It takes centuries to bring such a leader to parliament. Ninawaomba, it is not easy to get a leader who can stand for the people. Mimi mwenyewe najua shida nimepitia. Nimegongwa kule Trans Nzoia properly. Nimegongwa hadi na Ruto mwenyewe, lakini hakutoboa because I was a brave leader. Hapa nataka nikuhakikishie Bungoma, hapa Bumula, mheshimiwa Wamboka, kama hawakuweza kijana pao, hawakuniweza last parliament. Sasa hii tuko wawili, usikue na wasiwasi. Tutakaranga hawa watu bwana. Tuko na watu, kuna aina ya generation hii Kenya. Kuna generation ya kwanza ilipigania uhuru wa taifa. Neo-colonialism. It fought for apartheid.
it fought for colonialism, British rule. It was led by Jomo Kenyatta na wengine. The next generation fought for multipartism. New order, constitutional order. It was led by Raila Odinga, James Orengo, Paul Muite, na wengine. The third generation fought for the new constitution. They fought for devolution. They fought for new order. It was led by Raila Odinga, na wengine. Sindo hiyo? The fourth generation, led by Caleb Amisi and Wamboka, na hao wengine mmeona hapa, na hao wametoka Kiambu, Wamuchomba, mwingine wametoka kule Kisi, Kibangendi, na Irene Mayaka, mwingine mama wetu hapa Busia, na wale wote wametaja, na wengine wanatuunga. This is the fourth generation that is going to fight for economic emancipation, economic revival, and economic renaissance. Kama umesikia kizungu sema amen. Amen. Na hii leo, hii revolution inaanzia hapa. Kila wakati tunatembea hapa kwa matanga wakisema ati lawyers are not together. Ati mimi nikipiga vita Mudavadi na Wetangula wanasema haa vijana wane heshima. Hata waheshimu watu wakubwa. Sindo hiyo? So umesikia hiyo lugha? Wacha niwaambie story. Mimi nikikuwa miaka tatu, nimesikia historia yangu. Nikikuwa miaka tatu, Mudavadi alikuwa waziri katika serikali ya Moi. Nimeenda kwa shule kwa mguu nikitembea. Nimeenda kwa shule nikakuwa number one Western mzima. Nikaenda shule ya Starehe Boys kusaidiwa kusoma na wazungu. Nimemaliza Starehe, Mudavadi bado ni waziri. Nimeenda university, Mudavadi bado ni waziri. Nimeenda nimefanya kazi kwa bank, Mudavadi ni waziri. Nimerudi nimetafuta kura saboti nimeanguka, Mudavadi ni waziri. Nimempita mara ya pili, Mudavadi ni waziri. Nimemaliza saa na saw my second term as a member of parliament, Mudavadi bado ni waziri. Na hakuna hata cho imeandikwa Mudavadi. Hata choo moja imeandikwa hiyo jina. Miaka 40 umekuwa kidanganya waluya ati unasoma kuwa raisi na baadaye unakuwa waziri. Sindo hiyo? Saa hii mnadanganya waluya ati sisi tuko namba 3. If kama nyinyi mko wawili kila mtu anasema ni namba 3. Wetangula yeye ni namba 3 ni speaker. Mudavadi anasema yeye ni namba 3. Mko wawili, you cannot even bring the two of you together. Mtahitaji waluya pamoja. Nyinyi wawili hamsikizani. Wote mko number 3. Hata wakitaka kuwa president wanaenda wote. How will you bring lawyers together? How? Kila mtu hako na chama yake na mnataka kukua rais. Mtu ambaye atakomboa waluya ni Wamboka huyu na Caleb huyu amesimama. Na wakati tutasimama, hatutakuwa tunasimama kuwa waziri. We will be standing to take lawyers to state house. Sawa sawa. Sisi sio waoga bwana. Kama walipewa kazi na Moi na mimi nimetoka nyuma, kijana tu maskini, nimekuwa mbunge mara mbili, sijasaidiwa. Nani hako na nguvu ya kukupeleka waluya mbele? Nani hako na nguvu? Nani ni hatari? So nipige makofi bwana. Hii mambo mnafikia ni rahisi? Na auliza watu wa Bumula, mnaturuhusu tufagia watu watuondoke? Kama mnaturuhusu beba mikono tuende, kama mnaturuhusu tuwafagie? Waende. Ruto akienda nyumbani unaenda na vikaragosi wako. Tuanze afresh. Wakati we are the second largest tribe in the republic na hatujai onja uongozi wa taifa. Kwa sababu wale tumeweka mbele ni maziwa lala. Na tukiongea wanatuwekea vijana wanipige. Kama kuna kijana hapa ametumwa na mtu kunipiga, utapata risasi kwa mataka utaamini. Hapa sio mchezo bwana. Si ndio hiyo? Mimi si mtu wa kutishwa.
Sasa ukitumwa jitayarishe pia na wewe. Ukipata yako kwa matako enda nyumbani upoe nayo. Kwa sababu wananchi wameamua. Si umeamua? Haya weka mkono tuone kama umeamua. Mko tayari? Twende mbele. Tusafishe. Tusafishe Western. Mulembe iende State House. We want to see the first president from the Republic of Mulembe in our lifetime. Tunataka tuone Muluya amekaa kule State House in our lifetime. Tunataka tuone Muluya hapa Bungoma amekaa State House in our lifetime. We want to stop this conmanship. Hii imeendelea miaka 40 iishe. And it will end with our generation. Wangapi wamesema tumekubaliana na Kaleb na Wamboka? Tuendelee tusiendelee? Tuwanyoroshe tusiwanyoroshe? Waende wasiende? Sema waende kabisa watuondokee. Tutaendelea, tutaendelea hadi waende. We want the new generation to take over leadership. Hata kule Rift Valley hakuna serikali ya Moi inaendelea. Ruto took over by force. Ndio hiyo. Kule Jaramogi Raila took over by force. Kule Central watu wamebadilisha. Ni kwa nini basi Luya tumekaa tu na watu wawili wanaturudisha nyuma? Badilisheni bwana. Badilisheni bwana. Kama mtu hana uwezo wa kuwa president atuondokee. Na kama wako na uwezo wa kuwa rais, tumewapea 2027. If Wetangula you can remove William Ruto, I will support you. If Mudavadi you can remove William Ruto, I will support you. But kama mtu watoa 2032 mtisusumbue kwa ballot. Asanteni, Mungu awabariki. Hey, hey. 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 Hey.